Yo, so leo nataka kufanya song ingine kali, song moto, banga. Niache yashi pite boss kwa ni mini nuku. Weed. Zii, hiyo ni kujiwest, man. Hiyo ni kujiwest. Zii, unacheki dem amebeba, anafaa akwe, anatembea tu kwa mtaa, kufresha tu. Like... Yo, what's up my good people? Welcome back to our channel. It's your boy JP. Yeah, the king of latest reactions. And kama kawaida, we do the 254 way. I'll see you. Yo, so leo nataka kufanya song ingine kali, song moto, banga, iko sawa, video fresh, kali, iko tuna vibes zake, yeah. Man, it challenge. Song ya hii challenge imekubalika kama tujini ya song. So leo naenda kufanya hii song inaitwa imekubalika. Man, big ups to Rugby 7. Man, you made us proud after kuinio match kwanza hiyo challenge mliweza. Kwanza umse anaitwa Ohoro, siji ni Ohoro ama Osoro. Man, umse after kuweka try. Aligonga e-challenge kama shit. Kenyans, Rugby 7s, you made Kenyan proud. Man, so this song inaitwa Inakubalika by Watendawili featuring Matata. Dobangori sana. Na wenye wajui Matata is a complete vocal group. It's a complete vocal group. Iko na dramatic video. Ma video ni deadly kama za DJ Afro. Zimeshika kama drama festival. Manze na chorus zao ni very relatable. Kabisa ni kitu ina flow, kitu inaeleweka. And the thing I like of them, they are so relatable kabisa and they are night. And then Watendawili is another hot group. Maze, the likes of Akina of Kelo Max, they're doing drill rumba. These guys are inikali, like. Yeah, boy. I can't assure you of anything other than a nice video because it's a two fire group collabo. Inaitwa Inakubalika. Let's check out the video. There we go. Niache yashi pite boss kwa ni mini nuku. Wasewa nyash, mazee nawambia nyash is life. Na nimechoka kuambia hivyo. Nyash is life. Niache nyashi fite jo kwa ni mini nugu. Oh! Kose nuvu baby girl, mi ukula njugu. Back to the bone, lazima ni kunye supu. Shake that thing, hadi upigyo maru. Suku kaende kaende, kifo cha mende. No, hii verse lazima turudie. Hii ni kali walai. Hii verse iko na uzito. Hii lazima turudie bana. Hii mpende msipende. Hii lazima turudie. Niache yashi pite boss kwa ni mini nugu. Sikose nguvu baby girl, mi ukula njugu. Back to the bone, lazima ni kunye supu. Shake that thing, hadi upigyo marufuku. Kaende, kifo cha mende. Unaninyo kama maembe na tembe. Kendo mfutu zetu. Usisebe, pocha wapati wakitani kuna venye. Peleka juu, peleka chini. Usia, ugo peku, yaruwa mini. Kishika sana, towa ulimi. Sako zikipana, cha. Kusema dem ako handa na amebeba. How?
Zii, dem amebeba afai kutumia siji miras, siji mugokas, siji kutumia weed. Zii, hiyo ni kujiwest, man. Hiyo ni kujiwest. Ha? Zii, unacheki dem amebeba, anafaa akwe, anatembea tu kwa mtaa, kufresha tu. Like, anatoka tu, amejiva vizuri. Nice. To short pali vote utoja tu like anatembea tu mta kufurahisha wanaume like dem amebeba anafaa tu kwenda club hata a dance anakatu chini kidogo anaamka 5 minutes kutembea pale hivyo kushika simu 5 minutes like abambe tu wanaume unacheki dem amebeba hata fai ku hustle anafaa ku resign leo kisha anapelekwa interview na anapita juu akona nyash man. Amebeba, nyash is everything. Unacheki baba yake anafaa tu akwe ananunuliwa gari hata bila kuuliza wao dem babake tu anafaa kuya amenunuliwa gari yani tu manze kukua na nyash is everything. Oh my god, wow, is everything kabisa. I'm telling you, unacheki dem amebeba hata vai kukua ana hustle z yani. Mwana dema kuwe handas, mwana dema kuwe amebeba na ako handas. No, it's impossible. Dem ako handas afai kutumia mira. Yani dem amebeba afai kutumia mira, mogokas, jui nini. Izo vitu weird, weird. Zii, yani kuji west. Anyway, inakubalika. Cheki macho ya mse. Mse ni inashanganga kwa ni anaimbanga na macho ama ni mdomo inaimba. Adi inashanga. Yani umse ndio anakuanga dramatic. So dramatic kwa isi nzima. Like it's so creative. Adi inashanga kwa ni anaimba na mdomo ama na macho. Utaigeza anaimba na macho. Hebu tusikize. Ni a five-star hotel kwetu ni Gaza. Naroga vibes gata liko na answer. Mugona swali na zate bombastic cider. Bombastic cider. Chavuka boda na piga maitopia. Kalifo 20 tupate tukichoma. Piki ya peli ya kuje na keroma. Hizi mamoshis na tipu mpaka homa. Madame wana paka hina kama foundation. Wana sema right now to my location. Wana juwa zina huanga na formation. Mpesa confirmation leo celebration. Tukumia. We, unaona vile, unacheki vile isong wame blend. Like wasani wame blend adi unashanga. Ni nani ameimba hii part. Ujui hata ni nani ameimba. We, nakwambia isong ni ngori. Man, hii song tunafaa kuenda nayo Grammy. Ichukue tu Grammy walai. Hii inakuwa international sasa. Cause vocals zime blend kabisa. Hadi unashangaa ni musician yupi. Ni nani ameimba wapi. Na ni nani ameimba wapi. Hey! This song is among the best buwana. Aisha! Le! Sauti-sol formed a base kwa industry. Na the industry is left in good hands. Ah, manze, drill rumba inakam vibaya. Iko to fit, it's on the right hand. Manze na Okelo Max chunga manze, awase wanakam na ubaya. Chunga, awase wanakam na ubaya. Walai, itabidi ume up your game Okelo Max, you nikubaya. Like a ticking bomb when you're tipping toes, you know, want some more. You're
Imekubalika, like quality ya video imekubalika, video ni safi. Ah, hii ni Grammy material bwana. What are you saying? Hey. Imekuwa ngori. Inaitwa Katabira Films. Katabira Films. Ah, yo song imekuwa noma kabisa. I just love the fact that music industry ya Kenya inaenda at another level. Ah. Tumetoka uko chini, saizi tuko kwa... We are in another level, international. Saizi tunaendea, kama hii song, hii ni Grammy material. Hakuna kitu nasema kwa hii song tena. Kitu ufanye, just subscribe to our channel for more songs like these reactions. Deadly, deadly, my styles ni deadly, deadly. Imekubalika. Until next time, guys. See you. Subscribe to all our channels. Follow us on TikTok, Anko Etv channel. A-N-K-O. Tuonani.